yangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Mpenzi, mbona unataka kukuza mambo? Hali ya kuwa kila kitu kipo wazi hapo. Kwa hiyo unataka nikubali kuwa yule mpuzi ni ndugu yako? Hali ya kuwa mazingira niliyoyakuta ni ya utata. Brighton, kwa hiyo imani yako kwangu haipo kabisa, hadi napata wasiwasi sasa. Wasiwasi mimi naupata kuhusu wewe. Kila siku unazua mambo mapya, hivyo unaniweka katika mazingira gani mimi? Naomba nielewe babe, yule ni ndugu yangu kabisa. Ni vile tumetukuta katika mazungumzo kutatanisha, hakuna kingine. Sawa, wacha nifunike kombe, ila itanibidi nitumie njia mpya, maana tunakoelekea huko nauona mwisho mbaya katika dunia hii. Una maana gani mpenzi? Nataka niombe uhamisho ili nirudi Dar es Salaam, ili kuepusha hizi sintofahamu katika mapenzi yetu. Jamani kipenzi, mbona unajisumbua hivyo? Ulikuwa tuna imani na mimi. Endelea na kazi yako huko kwa Arusha, usihofu. Kumbe wasiwasi ndio akili. Kuna kitu hakiko sawa. Nilijua utafurahia mimi kurudi Dar, kumbe wewe mwenzangu haujapenda. Sina maana hiyo kipenzi, ila nilikuwa kimya. Unajua wazi fika mimi nikirudi Dar nitakuharibia kufanya mambo yako wewe na yule mpuzi wako, yule binamu wako mweusi. Hamna, mimi sitaki tu upate shida, ila nakupenda sana Brighton. Nakupenda pia, ila lazima nirudi Dar. We Cholo! Cholo! Costa vipi? Mbona gari imewaka namna hii? Kuna usalama kweli ndugu yangu? Hapa hakuna usalama. Zaidi ya vita makusudi tu hapa. Vita makusudi? Kaka, hivi ni nani huyo ambaye ameingilia familia yetu ya Kinyamwezi? Obebe ndugu wangu. Onene. Ndio ni wewe. Hivi umewezaje kufanya kitu cha kijinga namna hii Cholo? Hajakuwa rafiki yangu wa karibu. Yaani hata siamini kabisa kama ni wewe. Kaka, yani bora hata usiamini kwa kweli. Kwa sababu hata mimi mwenyewe siwezi nikafanya kitu cha kijinga ambacho hata mimi sikijui ni kitu gani. Acha kunipiga chenga maneno na Solo. Mimi sio mjinga kiasi hicho. Hivi umewezaje kufanya kitu cha kijinga namna hiyo wewe Cholo wewe? Umewezaje kufanya kitu cha kijinga namna hii? Kaka, yani umeamua kuniita jina langu kabisa la kwenye NIDA. Onene na Solo. Nene na Solo, mjana mimi sanangu. Kaka. Haya, hebu niambie ni kitu gani ambacho mimi nimefanya kaka? Nimekosea nini? Sikiliza. Umeyakanyaga kweli kweli, tena umeyabananga. Sasa nataka uniambie, ujasiri upi, usubutu upi umeupata wewe kwenda kumtaka kimapenzi Suzi? Ndugu yangu, mimi siwezi kufanya kitu cha kijinga namna hiyo. Yule mwanamke anataka kutugombanisha tu. Cholo, Suzi ana mapungufu yake mengi sana. Suzi ana mabaya yake mengi mno, lakini Suzi hajawahi kuwa mzuchi au muongo. Umeelewa? Suzi hata jambo linaumiza vipi lazima akwambie ukweli. Hebu niambie, kwa nini umefanya hivyo wewe? Costa, wewe umelivalia njuga sana swala hili. Au Suzi bado unampenda? Hilo wewe halikuhusu. Niwe nampenda au simpendi. Labda
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja, sawa? Thamani ya mtu kulindwa kwa utu, sio kumdhalilisha mtu kwa sababu unataka kitu kutoka kwake. Umefanya kitu cha kijinga sana Cholo. Hadi Costa, unajua sisi wote ni Wanyamwezi, tumetoka sehemu moja hivyo usimruhusu yule muhuni mshenzi yani akaja kutugombanisha. Acha kujifanya mtaalamu kuchezesha ile domo lako kwa maneno yako ya uongo tu yanayotoka hapa mbele yangu. Sasa nisikilize kwa umakini Cholo, nisikilize kwa umakini. Huo udugu, huo urafiki wetu mimi na wewe, leo hii naongea, umefikia mwisho. Kaa mbali na maisha yako. Umeelewa wewe? Nakwambia sija kusamehe. Ni Costa. Kaa mbali na mimi Cholo. Yaani unauvunja undugu kwa sababu ya sketi. Kaa mbali na mimi. Yaani sketi yenyewe ambayo haieleweki, huku iko vipi? Juu haieleweki wala chini haieleweki. Sawa kaka, uko nisanga kaka. Uko nisanga nakwambia, uko nisanga. Yaani kwa sababu tu ya mwanamke tunavunja undugu kwa sababu ya mwanamke. Yaani jitu lenyewe halijielewi hili. Hili limekamatwa sana. Hapo linaelewa kabisa ile jitu limejaa UTI tupu. Penda zake bwana. Mwimbi! Mwimbi! Penda naye. Sikiliza Lema, hapa sije kwa ajili ya ugomvi. Naomba tuzungumze. Sina cha kuzungumza na wewe. Afu mwanamke kwa nini msumbufu kama kunguru wewe? Unasemaje wewe? Unataka kunikunja asubuhi. Tulia Lema. Naomba nisamehe. Nimekuja kwa amani. Nisikilize hapo. Sina cha kuzungumza na wewe. Oh jamani, nimekuja na jambo zuri tu ambalo linaweza likabadilisha maisha yako. Hapo kwanza nicheke. Wewe umekuja kubadilisha maisha yangu, wewe umekuja kuharibu maisha yangu. Sikiliza nikwambie wewe. Nimeridhika na hicho nacho na sina shida na hizo mbwembwe zako. Kwa hiyo wewe unafikiri kazi ya dada yako kutumwa ovyo kama mtumwa ndio inakupa faida? Hakupeleki popote rafiki yangu. Sikiliza wewe nikwambie, usifikiri mimi ni mtoto mdogo. Kwanza unaonekana una roho mbaya sana wewe. Kwa hiyo binti, mbona unadharau sana hivyo? Hii kazi ya dada yako kutumwa ovyo ndio inakupa kiburi, si ndio Unafikiri taarifa zako sizijui? Taarifa zako zote ninazo. Kwanza umshukuru Tracy aliyokusaidia mpaka umefika hapo ulipo. Lakini ulivyoona haya mwanamke wewe umeamua kumsaliti. Usifikirie sumu unaoipika utaninywesha na mimi. Utainywa wewe mwenyewe. Naona unataka unifanye kichwani nini? Nitakwani sasa hivi? Jaribu tuone. Jaribu tuone. Unaweza siwezi? Jaribu tuone sasa kama unajiweza. Sina haja kubishana na binti vidogo kama wewe. Sikiliza, nitakuonyesha. Wewe subiri. Fyoko, hebu ondoka bwana. Hivi wewe huwa unalipa kiasi gani kwa hiyo kazi yako kijinga kunifuatilia kila siku? Tracy, salamu kwanza mama. Ndio asili yetu wa Tanzania. Siwezi kudhalilisha ulimi wangu kusalimia mtu kama wewe. Hebu leo niambie, umeagizwa kuniteka au kuniua kabisa? Hapana. Mimi ni mtu mwema sana Tracy. Ila nyakati nyingine tunaingia kwenye dhambi chafu kwa ajili ya tamaa ya pesa tu. Ila nilikuwa nakuomba dakika 2 tu nizungumze mimi na wewe. Makubwa. Haya, sema shida yako. Kwanza, naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nimekufanyia. Pia usiniweke kwenye hasira zako. Kumbuka hata mimi nilitumwa tu. Sina dhamira mbaya yote na wewe Tracy. Wewe kabisa unaomba msamaha mimi leo. Au ni yule bosi wako mshenzi amekupa mbinu mpya kunilagai mimi, si ndio? Hapana Tracy. Mimi nimejileta kwako mwenyewe. Japokuwa kazi yangu kubwa mno ni kufuatilia wewe. Haya, sema tumekuleta nini na unataka nini? Tracy, amini hichi nitakachokwambia. Hermes anakupenda sana Tracy. Japokuwa amekufanyia makosa makubwa mno,
lakini anajutia kila siku kwa alichokifanya. Nyamaza wewe. Nilijua tu unapoelekea. Wewe Kugisi, wewe ni mtumishi mtiifu, kwa hiyo bosi wako mshenzi. Kwa hiyo huwezi kukana walisia wako. Tracy, amini hichi nilichokwambia. Hermes anakupenda sana na anajutia alichokifanya kwako. Na mimi ni shahidi kwa hilo Tracy. Nadhani dakika 2 zimeisha. Naomba niende. Tracy, mapenzi yanaumiza sana, hasa kwa mtu mpendaye kwa dhati. Moyo uchanganyikiwa, chuki za mapenzi hujaa moyoni. Yaani kuna mtu anaweza kaisi kufanya jambo lolote ili kutuliza moyo wako Tracy. Ni wewe Kugisi ninayekujua mimi ama naona umeingia penzini sasa? Mapenzi yanaumiza sana Tracy. Kuna muda mwingine unaweza ukatamani hata kuua ili ulilinde tu penzi lako. Mapenzi, mbona kwangu yamedoda, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu ovu, nilikosea kuona una wengine wana enjoy mapenzi, moto hayapoi, au kisa mlala hoi, ndo sina zamana. Wewe unaenda wapi huko? Wewe, nimekuuliza huko unaenda wapi? Wewe nilikuwa naongea na wewe, nakuuliza unaenda wapi huko, na huku na hapa umepata nini? Babe, kwani kuna shida yoyote? Na kwa nini umeniblock lakini? Ndio mwanamke umejazaliwa nyakati gani? Sijawahi kukutana na mtu king'ang'a na tapeli kama wewe. Nimeshazoea hizo kashifa zako. Kwa maana hujai kuthamini upendo wangu wa dhati ninaokuonyesha. Hata nifanyaje? Thamani ipi unaoijua? Na thamani ipi unaoizungumzia? Wewe uko hapa kutuharibia mapenzi yangu mimi na Tracy. Hiyo thamani unaoizungumzia ni thamani ipi? Mungu wangu. Yaani wewe unapanda na kichaa unapotaja hilo jina la huyo mshenzi. Hermes, wewe ni wangu tu. Mshenzi ni wewe. Wewe ulifikiri kwamba mimi sitojua kwamba una mwanaume wako uko hapa kwa ajili ya kuniharibia mimi kwenye mapenzi yangu? Unasemaje? Hebu kitazame kinavyobabaika. Ulidhani kwamba mimi sitojua kwamba una mwanaume wako huko hakuto kuja kuniharibia mapenzi yangu? Naomba nikueleweshe tafadhali. Kaa mbali na mimi. Kaa mbali na mimi. Nahitaji kupambania mapenzi yangu na Tracy. Tafadhali nakuomba kaa mbali na mimi. Hapana Hermes, mimi sina mwingine. Ninakupenda ni wewe tu, ndio uko kwenye moyo wangu Hermes. Mimi nakupenda. Mimi nadhani wewe umefuta kumbukumbu. Mimi na wewe tulikuwa tunajifurahisha tu. Sasa kila mtu sasa hivi achague njia yake. Sasa mimi naomba uondoke kwa sababu nimechoka sana. Sitoki Hermes. Hadi pale utakapokubali nikueleze kwamba mimi nakupenda. Mwanamke, nimekwambia uondoke kwangu. Nimechoka mimi, nataka nikapumzike. Sitoki. Sitoki Hermes, sitoki. Sitoki Hermes. Ona bwana wewe unajua. Wewe unajua. Mwanamke unajua. Unafanya kitu na nini? Kuonyesha. Toka nyumbani kwangu. Toka nyumbani kwangu. Ipo.
Kumbe na wewe ndo unakaa hapa eh? Asante Mungu. Yaani leo ndo nitakapoua ndege wawili kwa jiwe moja. Jishikilie wewe, unazulazula ovyo, una hata kazi kambwa koko. Kumbe unaletea mdomo wako wewe. Sasa acha leo nikuonyeshe kubwa kuwa na yote zimwenzio. Haya, kabla sijasahau kabisa, niipe pesa yangu. Pesa gani unazungumzia wewe? Yaani katika kumbukumbu zangu sina kumbukumbu kama nadaiwa pesa. Au unataka nikukopeshe pesa ukatengeneza hilo pengo lako? Mama. Yaani umenigusa pabaya. Acha nikuonyeshe kazi sasa, nikuchezeshe vizuri sasa. Hivi. Nakwambia hivi. Oya, Chalo. Naona leo umejileta machinjio. Sasa, mwachie. Naona sasa umeshafika muda mwafaka kuwashughulikia nyinyi nyote wawili. Ina maana uliona ukienda kumwambia Costa ndio atakurudia eti. Acha upumbavu wewe. Kwanza mimi nashangaa. Kwa nini Costa kama rafiki mjinga na mpumbavu kama wewe usiokuwa na akili? Yaani hapa nimekuja mimi kukupa onyo wewe Shakupe. Yaani kama ulimkamata Costa, hapa kwangu mimi umenoa. Sikiliza Cholo. Nitakuharibia siku sasa hivi. Wewe fusha mdomo wako tu kama bakuli. Na muondoke kwangu sasa hivi. Labda nikupashe. Mimi nilikuja tu kujaribu wewe. Mwanamke umekomaa kama vile mbeba zege. Ueleweki. Na wewe kabla sijasahau, nipe pesa yangu. Mwanamke umekondeana kama mbu wa kiangazi kwa. Unasemaje? Njia, apigwa tu. Chini chini. Chini. Wasimalifatana sana. Eti bicho wangu. Acha wao sonono. Ona jikuta. Nisamehe jamani, mimi binadamu nimeanguka kukosea jamani. Wewe unajifanya kama unaweza sana, si ndio? Oe, hivi timu jamaa, kwa kusipita picha ambayo umeelewa. Wewe shule yako tu, si ndio? Na sio naye huyu. Haki ya Mungu, nitakikisha Costa narudiana tena. Haki ya Mungu tu nisamehe. Hivi na nini mjinga, si ndio? Wewe ndio unakuja kunitoa sababu na nataka Costa narudia. Wewe mjinga mimi. Apigwa tu. Apigwa tu. Mshati mkubwa tena, usisubutu tena kuja hapa. Mbona Cholo wauba? Unapokuja tunapotokea, unapotaka tunataka. Hapo nagaza. Anachekesha yule. Usisubutu kuja hapa na usirudi. Kile jasi la mtukati kama mandoga tukipiga kama tumepiga, yani imeisha hiyo. Yaani mwanaume chizi, yani ajitambue. Chefu. Achana naye. Mapenzi, mbona kwangu yamedota, kila siku ni viroja mapenzi. Au mimi jicho langu bovu, nilikosea kuona. Kuna wengine wana enjoy mapenzi moto hayapoi, au kisa mlalaoi, ndo sina zamana kwenye haya mapenzi.